kutoka Murang'a County, Kiharu constituency. Siku hizi nimekuwa napigwa sana na Wakikuyu wenzangu. Wanasema nakuja kufurahisha Wajaruo. Kwani hii Jakaranda yote ni ya Wajaruo kweli? Si hapa tuko na hadi Wakikuyu. Tuko na hadi Wakisii. Hii Nairobi si ya Wakikuyu. Nataka kuambia hii Nairobi tuko wote. Na kama unanipiga ukiwa Nyeri, kama unanipiga ukiwa Madhera, kuja hapa Nairobi tukuonyesha tunakaa sisi wote. Sisi hatujui Azimio, sisi hatujui Kenya Kwanza. Yenye inatuongoza ni Azimio. Nataka kuingia straight on the point. Hata mimi nimeshtuka sana kusikia William Ruto ameitana baboons. Alikuwa anaita baboons watu wa Azimio wa Kenya ama akina Gachagua. Juu mimi ile baboon naweza toa saa hii. Labda nienda kwa forest kwa KWS, hiyo ingine ni Gachagua. Juu Gachagua saa hii. Gachagua saa hii hata ukimuuliza yani nani, ajui. For your information, kuna tenda ina circulate kwa office of the president. Hiyo tenda ina supply yo kila kitu. Lakini kuna provision moja inaitwa catering. Ati Gachagua amejiapraia pale. Kuna supply of fish and seafood, poultry, lamb, goat and sijui what, and meat sijui ya ngombe. Hizo na alituambia, mkumbuke huyu jamaa pia alituambia ati Kenya alipata kama hakuna pesa. Hiyo ni baboon ama ni mtu wa ukweli? Baboon. Sasa kama hata yeye ajui ni nani? Yeye ajui kazi ya deputy president, anaenda huko Nyandaro anaanza kupenda zile blanketi. Sasa hata hiyo blanketi alikuwa anapeana watu wa Nyandaro. Sasa mtu akikufia nyumbani, umpeleke mochari na hiyo blanketi. Hiyo blanketi itachomwa, utapatiwa urudi na nyumbani kwa sababu ni ile mzee. So William Ruto kutuita mababoons. Kwanza unafaa ukuje utuelezee ulikuwa unatusi nani mababoons. Kwa sababu sisi wa Kenya, sisi kwanza hatukukuchagua, huna ruhusa ya kutuita baboons. Na huna authority ya kutuambia vile tutafanya. Kutuita mababoons, hiyo hata umekosea. Na hiyo ni kitu inaweza kufanya hata sisi tukurudisha huko ICC. Ita watu wa kwenyu Sugoi. Ita akina Nick. Na huyo jamaa kwa nyuma yako anaitwa Rigathi Gachagua. Hii mambo ya kuita wa Kenya mababoons, uwaibia kura na ukuja sasa uwaita mababoons. Feel ashamed of yourself. Na saa hiyo uko huko unakopa. Na unakuja Kenya tena unakopa ukiwa huku. What the hell are you? Sisi wa Kenya si usituonyeshe kiburi mingi. Na sitaki kukasirika. Nataka kwenda mada number 2. Raila alituambia 48 hours ndio tenda maandamano. Ama hao watu kama watasikiza. Sasa hata rao tunakuuliza, una expect hao watu wakuje wakae chini watu wa Kenya Kwanza wasikizane na sisi ati tena tuongee na wao wafungue safa kweli? Hiyo ni kitu possible? So kama ni maandamano baba, tunakuambia hivi. Hii maandamano wacha tuiende. Bei ya unga iko juu. Tumeongea kila siku bei ya unga. Tumesahau hata saa hii sukari kilo moja ni 200. Tumesahau mafuta saa hii lita 3 ni almost 1000. Hiyo toke nayo akina dede Nyoro. Toke nazo ziko juu. Tumeongea mambo ya tena ya unga sana. Tumesahau. Hao watu walituambia by June 1st tutanunua gas at 300 shillings. Hatujasahau, tunagojea. Lakini hatuwezi gojea ati huyu jamaa aende nje tuite mababoons huko, atuambie tena atutaenda mazishi. Hizo zote accumulate pamoja zikuwe kitu na trend, tusahau maandamano yetu. So baba, tunakuambia hivi, hii maandamano kama umeshindwa kwenda nayo, tuambie tuende na babu Owino, tuambie tuende na akina Mwalimu Orero, akina Mwenje, maviongozi wote wa Azimio wako pale, tuende na akina Wajakoya. Kama baba umechoka, tuambie sisi tuende. Ah, watu hata tudharau tena. Azimio tibim. Sisi tulipatiana kura 8.1 tukaibiwa. Na unasikia mwendo wa Azimio mwingine anaenda kututuzia huko. Si akuja hapa Jakaranda kama ni yeye commander in chief. Atuitie hivyo na tuite mababoons. Ama atume Gachagua. Hata Gachagua atuambie tusiweze mazishi. Sienda tu atukujia hapa. Juu hii tumezoea.
tunadhalilishwa kila siku. Viongozi wa Kenya Kwanza wakikaa kututusi, wanatutusi vile wanataka. Oscar Sudi akiamka anatutusi. Rigathi ndio huyo anatutusi. Sasa wameona hii matusi haijakuwa mzuri, waitane ati William Ruto sasa atatutusi. Hiyo hatuwezi kubali. Hiyo William Ruto tumekataa. Nikimalizia. Point of order. Nikimalizia. Point of order. We are recording, bwana. No. I'm point of order. Labda hizi ni sitaki kusema maybe ni BABOON ama ni Gachagua. Lakini kama umesikia umetajwa na Gachagua, mimi sina shida na wewe. Lakini hiyo mambo ya Gachagua kama unataka kumtetea, wacha basi. Mimi siogopi kusema yeye ni BABOON. Nikimaliza nataka kukuambia viongozi wetu wa Mount Kenya. Nilisema lazima nikishika hapa microphone lazima niwataje. Leo speak on nipea 1 minute. Viongozi wetu wa Mount Kenya, hata nyinyi mnaonanga tukitusiwa. Saa uchumi yetu ya Mount Kenya imeenda kuzorota. Saa hii tunaanza kutusiwa. Hakuna hata mmoja anamkanga kuambia William Ruto hapana. Na juu tunajua nyinyi mlinunuliwa kama jugu karanga. Hallelujah. Na huyo William Ruto. Hallelujah. Tunataka tuambie hivi. A time is coming. Kama din signatures tutakuwa tunawatoa moja kwa moja. Jua hakuna vile tutakubali hata masenators wetu ambao tuliwachagua waende wakaangalia mambo inaitwa devolution. Sasa hii mnakaa kukaa chini kidata sijui kiwat mnaangalia huyu William Ruto anataka pesa zikuja huko, lakini office of the deputy president inaweka vitu zingine kwa tenders na hiyo kitu iko open. So kama baba ukitetea wa Kenya, hata sisi watu wa Mount Kenya, najua wengi hawaku kuchagua. Nataka pia baba uangalie watu wa Mount Kenya, watetee haki zao. Na Wakenya wengine, muombe watu wa Mount Kenya. Wao ni kama watu wa Shakahola. Hawajui mahali wako. Siku hizi wamekaa hivi. Ni kama wamelogwa na William Ruto. So nataka baba akitutetea na nyinyi mtuombe. Asanteni sana.